Nuru ya jua ikizama milimani, giza linavamia nchi kwa ufalme wake. Katika kiza hiko, kifo kinapiga hatua. Mzee wetu Membe umetangulia. Si mwingine aliyekuchukua bali ni ule hodari wa kila kitu, fundi asiye na mwalimu. Kifo ni msafara wa mwisho wa maisha ya kila mwanadamu aliye juu ya uso wa dunia hii. Unapotufikia, haina kujali hadhi, cheo wala mali. Tunaiacha nyuma dunia hii ya utata. Tunabebwa na upepo kwenye upeo mpya. Ndoto zetu, matumaini yetu, yote yanasahaulika. Kifo kinazidi kutuambia, hakuna cha milele hapa chini ya mbingu. Ni huzuni. Kwa hakika ni huzuni. Kila mtu anasema la kwake. Mzee Membe ametangulia. Mzee Membe katuacha. Kuondoka kwako ni pigo kubwa kwa taifa letu. Ni kifo chako cha maradhi ya muda mfupi. Tupo hapa tunahuzunika. Mzee wetu umetangulia. Ama kweli, kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi zinahesabika. Mzee wetu, katika uhai wako ulikuwa ni fundisho kubwa, na maisha yako ni kitabu bado tunakisoma. Ingawa tunahuzunika na kuumia, kifo hakiachi kutuambia kuwa maisha ni mafupi sana. Tunapaswa kusamini kila siku kwa tunayoyapata, kumshukuru Mungu kwa kila kitu na kuishi kwa mwongozo wake na kwa ukamilifu. Kwa heli mkongwe na mwanasiasa mashuhuri nchini Tanzania, mwendo umeumaliza. Nenda baba, Bernard Kamili Usimembe.